Omo ACC Onyamuse Division Nyamira North Sub County Rafael Nakua ligaruleke kulege tinde go cha saba ingiba marwata ncheri na bubakwe bwatrania asoko nya maliyogo yogo tindia una barabobu ne serikali ndigo barache ko bayimukeria egetambo kerege tindi kieri chiko ukwana chinse micho ekero bayikrana somo yiga bwo kwanera obayene bwa bana mu ACC Rafael ndigo bona atebire buna marwana maliyogo yogo tindia ndigo agosale chi familia na boyiga bana bake ase chinse micho egento bona atebire buna goika babwatrane asoko konya ebigoli byankyo Ogero Peter na roboti lokubwatia asenchira yobo ikiranu. Assistant County Commissioner Onyamuse Division Rafael Nakua nigalirira yokuchikubwate sia ekiombekia okurwanira obwene bwabana ekikerense yekanisa ya FPFK asata bremna barabubune serikali tibali kuchikwancherana okunereliwa kwa bana bake. Shirikiano wetu kwa sababu wanajali mambo ya watoto na ni sababu mbaya wako hapa. Ndipo tunasema wakati shida ambayo hiko pale kama administration tunachukua jukumu juu kwamba shughuli ambayo wanafanya kama shirika tunawasupport kwa kile wanaweka mbele kwa sababu ya watoto hatuko nyuma na hayo ndio maana hata leo tuko hapa na tumekuwa nao mikutano mingi ndio maana hata siku ya leo tumepatikana mahali hapa Boigo na kwani gabereka kurwege kurege tindi kwa cha saba ingi bamarua na bali bako tumeka maliogo yogo tindia asense meyo sisi kama administration ya hapa Nyamuzi mpaka hapa Mawawa mpaka Kiabonyoro ambaye tumekusanyika hapa tuko mbele tunaendesha mambo ya illicit buru tunashika na tunapeleka watu kotini na koti pia inatusaidia kwa vyovyote vile na tunataka wasasi pia tushirikiane nao mali popote ambaye pombe haramu inatengenezwa lazima watujulishe ni wapi chinga kiechie choni kapaka kote babuna nerebu yako waterana elioko ene kemna babere bago siria marua sebinyoro elioko konya ebigoli byankyo tuko na nyumba kumi tuko na wazee pia wa vijiji tunashirikiana nao tuseme kwa sababu hili pombe ndio inaharibu imepoteza hata macho za watu na tukiendelea kama nyinyi wananchi hamtatusaidia wasazi katika hii pombe basi itakuwa bado ni kera na tumesikia kuangukia katika nchi zingine imeharibu na imepoteza hata macho za watu na hata masomo haiendelei katika eneo na kama tunataka watoto waendelee kukua katika jamii zetu lazima hii pombe tumalize katika vijijini kwa sababu ndio mmoja wapo ambaye inarudisha masomo ya watoto nyuma. Kuripoti ya Eta Television Kuruwase skuru yoboroso ya Nyamuse kutoka se wadi ya Bokeira se bunge ya North Mogirango imeye county ya Nyamira. Lieta liana igonkoro kwa Ogero Peter.